nani madani hati boka wende yao na rumahi tuse kawaida kwa mtini ili wajunguze ye sirikali wajewari likati na ilo kwezi hamale heli msitu wao hau nao ya hayu msitu wao nilifanya nilitambaza haruma zembawa zabili walichuwa rende na unika e procureur de la république rende na unika prefe wa heletera la itanda hama wu rende na unika ye mera wa hema dani rende na unistakabafisha ye jandarme wanti pia ya mavambana wa daula wakao muna wafungwa yao wanti pia mwajua ule katiba yu ebeke tika utala Helitina, la huo mashabali wa bata. Walihusu mjeni mbebalo. Limone seo, eshi sababu mnuzili mbokao ura kutanyavalo. Limone seo, enamna ya hafla mbokao ujo edele. Kwesi, le katiba libalia nukto kumena mbokao. Kaitina hundi ya wana atibano, nizitaraja hatima hatima, haukaya wabili wameshewa no walisome wameshewa nga shuku yao prefe wa hile jela la itanakimu nga shuku yao procureur de la république nga shuku yao nane mera haukayaku wameshea le katiba ino hena mbu yao harimonesa eza harifika ingeri kahudia itanayu nebeke kwezi nebakna maji ikwati hena mnayu nga chohe nele ya na mshiria kalima la mshukurio na na ukaribisaji la mzee wangu mzee msaidi wa shimo mbati sana ikaya la wahurumani kalima yulo ngarijunika umrongozi wanamera wa hile jala la badani ili yatekelezi za efikra holiho delikatiba lende na ufanyuma nukushabadi wa bata. Ika wana mera harungua, ngarijuu nika omrongo, wana prefe wa hile jara la itana ama mvu, ya hindi na mutalasus, haukayaka mchua ukaya, uyumu ukao, nge na thamana, zito, chashi, harungua le jara la hatu. Ebe ngeika prefe ha saharungua, ngarijuu nika, imuabili mwa procureur de la république, omrongozi, hamusu. Ebeke izo nizo na wani tekeleze no wana ama okao uandriha urzo umu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngea mga tumishimia mze wa atu mze mze. Avukitakwa na hadani, omjua batsa wakitakishara,
Yokushiana, Namkara Bisano, Wahina de Kawara, the Gavanese Kati, Noahu, Makatra, Hens, and Raya, Namahu, Hens, the Kati, Sena. If you were sitting in Havana, a smaller room, I would have drunk Hatarajara tekrizina ali ya sikitaza ni hono suwarui. Abo mtu wabata wa pehu kaya mja mro, mja hanyu, izo mazibada mjeba, izo matuunga nizo, vuzetri bimbeni, armaka ya kimama. Kalma la pili, o mtu wabata wa shumbu nile, zinga uza hanyu, wala mkizinga uza hanyu, hata mwasuda haru mjimunu, Jenkins was the maritime, resigned at the way of that bishop. One of her two. Kawes are alone, Jimmy. Kana was for no shiki. How can Oko Polo Jay was? Or Joka Mijia Tita Fadiga. Mijia Kimia. Wana Waritania. Kabatim Babolo in Prasia High. Kabatim Jubolo in Prasia High. Village, mon village,
Mashabab, Matukufu, Mawaka Nawae, Majournaliste Waloba, Anonina Sourajan Dalmer, Waloba Majao, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi wa barakatuh. Et ma. On les voit en couleur comme un chapeau. Pour cacher les habanes, chasse en bois. Nous voit à tout, à Sabachima, à Haga, à Onessa, au Fouron Jibata. Chame Kadimi, à Nani, au Chimara, à Watoufou, à Poussanté d'Oulaban. On y a si procuré, on y a procuré, on y a si préfet. Quand Nani, au Chimara, à Kouakou, O Anahat, Mashababi, O Mjinibata, Ikao, Ifirainu, Mwono, Akansu, Ifikiri, Wongo Mwono, Noazi, Wahatu, Mjinibata, Wongo Mwono, Noazi, Zahatu, Wongo Mwono, Noana, Shatu, Kia, Yopi, Mabaya, Tia, Oban. Nge, Namshukuriyo, Haku, Kwa, Et Tomaya, tu as maou Noël. Jikana Harara, Zerosa, Tusikana Harara, Kua Kuaku. Il dit, Domendo, Kao, Lulu Noël, Ramfayo, Ramendo Mziro, Ramona, Chutel, Sadoshi, Chinolo, Arbus, Namohatu. Et Gessino, Michel, Portala, Zero Miliao. Kaya panunga rengeza yu maisha mao mbika mwarezi. Mwana wale jeyi, mwema lezi asuliki kondo na jora hunda vani, watuma panashio, wakumi silini, wazana nye anungo za khemi, misha umatama. Shama jau mbize ukaya, lusi luhandani, haruma imbadani, makati pananda ya nya, sana yutengu yelena inu, La Chilomono, Hausai Aman, Yambadani, Nomtulifu, Nomtungano, Yidiyoto Akimabaya, Yamchi Namchi. Katibiru Nifanyiwa, Disinyo Wajahu, Nidaula, Katibiru Nguyahu, Ngajibiru Giyahu, Wanawa, Yambadani, Yidiri Aman, Yambadani. Nge, Osu Shandapule, Wakaja, Yidiri Jitena, Yidiri Sinyuwao, Yidiri Yambadani, Kiriwano mazomba na hei mshabadi, lewazi wa hei madani, hawe kapitili ya tumjini basa itandaya, kwa mwashukulio, shana menungusha wa kutahala, ukaya, zizo nsipia wa mbongu mungu shasi nchezi na mwenye mwenye nchi ya hei kani kamiki. Mwabeze, mabonga mparu wa nyasimera, ikawa mtu kwa nazodoma na zinu, ukaya, hariwomba wa nisha wa kutahala, zizi kazewani, Chike sinu mwando, wanungo njema, jeze nye harbo nchisita ya madali, jeze nye harbo sana kamili, zene harbo ndawla, yili mendo mihi ila we harma, ndawla ya hati kamuwa vezi. Nge, nga mshukulio, hamwiso, na mbiba na bame nji, shukra mshababi wa basa, kutundu mshababi wa tunamunji, kawo uo miyazi wa zima kuno nono, Mwanozi ya kita wano zifanishi yao kini hunu Mwono likozi midi ya haku Mwadrabo kukupati kifu Namba mungu shabu wa ta'ala Kiri katiba linu mungu wa katiba khedi Mwajusi niwa lila zahiri shabu wa ta'ala Jitifai Yambadali faisa naya Susu wa nubjini baza salamu alikum Mwara wa tukwa ta'ala barakatuhu conseiller, chef du village,
utukufu wa mji wa Bata, watumishi wa Radio Sidie na Radio Ismail, wanawa majournalisti. Mji wa Bata kamili, wana wanawashi mjano wa ume, ikawo ganyi uhamu na wayahani, nizibaraza, ngamushili yao, pieta hula, ikawo ya jiria ya dunia, wanwoto juhu, utamani watima, juhu wa mshirimu. Na jiria na hoto kani, hemtu kufuwa he dunia, mtukufuwa he komoro, mtukufuwa he tanraya, العالم العلام الدكتور سيد طاهر السيد أحمد مولانا آل جمال الليل لازم هيكوموري وهرمي ديني نوستارا نيلا نكورو كاو لازم سبحانه وتعالى همبارا بعد يمسيو يا محمد بيتان يا ميكايو إيلي ya wakumuzi wanadamu. Haizo, umoko sikiti yao, matuzi ngana wawo, shakati na mbole kati na mbukaya, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nyezi mungu ndeheo, imleze rajema, zenjema ya fungu duniani, zikeshifa wa shahari, سيكشف فاشل كمال كامل إن شاء الله نزبع الفاضي نمجليا يا إسرائيل دولة إكرم منعه شنو ضمانا وهي دولة وتغاني نزبع نكسب إن شاء الله تسمعني همان وسقوا له وهرمون جتكوفوا وبات كابيتاليا إبدان ili haulama ni batima, hautuki wa batima, no mdumui, no mfanumui, ni makali mamai, no msubuti mui, wahuwa mikao, wanzao, wapoteze, wana, wapoteze, ulemeku, watetoni ya mi na mwendo mwi na utofada wa hanuwa imijihani. Yondema ni kawa, ima shababi, ni makata, ni wazi wa mji wa Bata, wajuhu wa shimeza. Wa shimeza ukaya, wengaliwa. Waunisiwa zenzi ya zogira, ili yesheo shwa mji wa Bata. Umadomema wa mji wa Bata. Kumpiliomema wa mji wa Bata. Umkondo wa mji wa Bata. Yemila ya mji wa Bata. Nostora wa mji wa Bata. Ikawo haina mdu wa heta mbaya. Haina mdu wa heko mori. Hajuha haina mdu wa heba dani. Hajuha haukundu bani. Mwendo huo, wati mwendo wadoba Bata. Garjuwao ya histuari ya mji wa Bata. Garjuwao mwendo wa mji wa Bata. Garjuwao ya tarehi ya mji wa Bata. Ndiyo tunayasema kani. Garjuwao zejitahidi za mji wa Bata. Hulara mwa kati wa mzimbada mzimba. Bali kabla ya yao, atarje jelibondo wakati munuwa. Jelibondo wana wadukao, wahaji Ismaila, Josephi, Kerti Village, na wazi wakubwa luba. Ikawo sana wa shakezi, wadwadi ni wakaba. Osana wa shakezi, ima sharifu wakaba. Osana wa shakezi,
wadwami la wakama. Usana wa shekeze wa ustaharabu, nedini, nemi la ikawa uzalibaliwa uharumu wa zawati. Ijaba haa. Yafika zao itabaliyo ziyoni. Nandowa nandowa juhu ikawa uwa hatu. Kana mjurambe wata hatu. Deshe utumeno. Ambiwa kaya iwana ulatiwa haya. Na wende ya msaya. Shamadama hakamuyi. Madama hakanatobi ambi. Madama haharamtewa. Izwe kawa ulo ya ambiwa. Uwea kakamia. Utumeno kwa hongo kawa ulele wana. Mnyezimu. Na mnyezimu wa mkaya ulatiwa na hama. Mkama mwana ya tutewa, mwana ya hara izweka ugo wanzao, mwana ya tuhanza mungetomi ya jelo, mwana ya tuhanza ya ishiye mbaba hao mzazi hao bani hae, hao mwae ujoma bia mbo ya huo timae. Shahama, nabuwa uka ya hakika sipa usindira zae. Ya wadu kaya, wana yasi. Makata wa mji wa bata. Mashababu wa mji wa bata. Wazee wa mji wa bata. Maramungu wa mji wa bata. Wajuka wa shemeza. Ikawa shemeza wa mji wa bata. Amuachemeza wa hamwemba dani. Ikawa shemeza hamwemba dani. Amuachemeza wa hamwemza mbaya. Ikawa shemeza hamwemza mbaya. Amuachemeza wa hamweko wani. Haizo, amunga na mwishina wa marahama. Amjukali katiba linu, linu matishi, yotoonesa. Shama mwende mahadisi, ikawo nilafanya na mwende mashama ni wabati. Ima wakana wahama. Mwende mahadisi, yafanyi shiha na mjitole ya wahama. Nusuguti wahama. Wajubi ulia ibadani, bali wajuka mfana wa hamwitza raya, wakipecha wa hamweko wano. Gamu agini. Wanayasi, ikawo wondo wanayasi, wondo wanahatu, wondo wanayashahatu, wendo mwondo muhi, wafikiru mkaya baraza na wajuka wasuri shabahano, kaya wasuri shabahano ikatima jiso, na perizo, na urendela hii, na mjangoni. Haizo, mkaniwomu, imashawabia bata, imathamana wa bata, ikawundu wa jitole ya wakumaza mwuzimu, uwana, nuwana na shahatu, nuwajubu, waelewe ukaya, mbalu, mbujwa heshe niziziwa, izo ya tukjua, bali, mdutu wa mwathigula ili ya shashu. Shashu kambuya mwathigula yafe, haundu ya mwathigula yafe nguzi mwajini. Imahakama, ijandarmeri, wawo wakurikeza, wakoza, ukatija, gazukeja. Holewa, hauhofungwa, izoma ya mingoni. Shika wangu ukayatijawa, kuja kubali kwambi watse na mkatijawa na mungi na zimu wanzigula iliwe ni ukaya wa mkufa ya nani kena zimu ukausi kujo wanzigula ufungwa iluka uwe hauru ulewa iluka uwe shabara tukamore wa hauri yewa kinyume wajo wanzige ukubali ukauha na wajofanyi liwa mekabu haizu kwezi. Wana haki, wana nyasi, wana shewati, wajuhuu ikawundu waliyo, umahala mtipia, uharumema babu yayo, uharumema lao, waishi yao, rawanashi, rawanaume, wajuhukaya, kuhoshekeza, nukushekeza zenjema, shahoshekeza, tishekeza, tushekezami, au kamoshekeza mwii, imajisu yotoka mwii, kile kiremoni wa shikezi zijema, wakani mjuhu hasumisha na mjema. Haizo ni katiba limu, ikawundu ni pambawo,
de la part du Jésus Nova, dans Amir, le Bali, le Fondoua, le Wesh, le Listerio. Joka si ma shabbat de mau de hitzi.
si ma chabaki le tuko et des cinéma ou donc la semaine du vidéo Jerry sensibilisé et focaliser harmon somo harmon toi bien jema harmon indi mitz la osa ma oka banu ma rafa si si mal ma rafa somo ma rafa malaise mana rawasu di valo si oka mana wadaba tu wadizato wakana wakana mali wakana milionaire shavu arsume sa oka lazima mtu achikini nishari parce que le diplôme du jomuna kena wanzia zinala baba chali wanzinala maka baba ho gena mali ili mali ya haituma kabla hufa gena ifursa ya ya solde o ya ya thamanie nito ujiko utamanie shalom naka warithi ilmu warithi malezi eni mahala ujuhenda kwa watinu ujute za shiru kwa watinu ujute nishi donko msikito bavi ule na nisina mabanyi hango ule wangu tujua nika wana mesaj alina enda tena waswili leo leo ilio wana mide zamana wa heze brigati za ngazi ya kia na mingwe na mahishi na sita juwe nisina sinu mwenye leo uji uji balia pastu wano kestema na alaraka ya kabjaka u vinho, capjeca cigarro, capjeca zanaki, o chá, vou lá me comalhes, vou lá me consumo, vou lá me ganhar suja na outra corizinha do carro, para não ser um rim. Alhamdulillah, Leo, mami fiel, na mimi na mudi fachari, na ma na ma parão o ati fachari o carro, vou lá mana alumhar. Donc mi mami tayar, gente partage de experiência na base do nio. Au wana wana yangu wa wadata au wanitanga jeu vukishe nsiyo parce que wanu walio wanu wanu walio mana deja warumu na mingi donc lazima ni rifanye ndongo ili wake na toma yoka mau wavju kama kadri wajuru harumu jodata au harumu itanga wabata hiku mwuri rolika toma yoka wanu ze mali na eze amali se deu um comodo na voz esquadra na voz tomaia o carro mal com a voada o adiou remédio demanda o carro se vamos juntos poder a mim de nafs na minha vamos juntos sensibilizar o a mas o mal o ande entender na o ano com a rua vamos juntos família o carro a gente focalizar um ri para fazer as coisas para o comitê de gente só lá Shalom. Oh, usami na katila kwa nini na na katila kwa nani ile mwanae? Katila kwa ndo hapo ndio malizimu. Salamu. Zivumbua, harumaza fasuleza hajo, za ukaya haina mbibu.
Yule manekao kajimishiwa duka kipa katika publiki, ndisomu, likubanya na kaya, hautangani hanasuri jubata, ngaguto mono, likatarimu, ikawa mani njiawa wa haungo ugojezi, haurambe ulamundezo haungo, haungo wa haungo wa haushababe raso, wa haungo jubata. Kutuwa mili, doroshukuta, kaya, gasila maha, ishiri ni humi, kumbe kabla ya leo ilikuwa porosisi rehija ranio shikati ndugu sema tu leo amwangalie kama ndio jambo la leo kao nika na sababu ndiki kama ni shauri kule ushabaki amwangalie roti ya roti kule kwa mwana wa mama hapa kao kwa watoto kama ni mbio kujua sana leo amwangalie mwana wa mama hapo ifasiyo kapo ushabaki Abuhanga zila, zila atu za mjaya rumilo. Abuwaze watu na mjani akilu kwa wakauri para wakana paishi. Awukazi nishule ya mpawa jana na wakana mbente delikazi. Na mbente delikazi, watuwe kumenerishia. Leo, wazwa ya chizika, wana shawangu, wana hatu, watuwa hatu, abuhana mnengeza kwa wana zahani. Abu, gamu mnyezi mungu, misha wakauka, nishende sajikaro, duwaza kumu na marabia, yobe mnyezi mungu, Rishinde, Rizingare, hauka katapano ransi, mungu zingara, tarosulishe, Elisalemi. Uyo ni nukto wili. Ni nukto wala huu, tika utara. Nyesherezi, ilano kithomana, ni magomana mwagoma. Nangu watoka urishi jala. Niyame suna fuwayo, aminifu, ni mambia nuka, rishendeze, lasi kashenizao, narumando nuka awa awa, leto ifalisiho. Ukaya ikatoe falisiwa ya mbeo mikuusiwa. Haini wakati, haini unabati na mbeo makama ya kakatifanya mba nukomu dezelekizisi. Sikari lao ushebeza, ukaletoe falisiwa ya mbeo ganzoi uraife au ya mbeo kifao. Na wala hama gelu, kumandasari ya hama kusuruda, ikawanda wa mkudu, mwamuko aliyekudu nsirudikini mbeo wakitivao. Ikawanda na mjini, Mungkara kamu apa mau injil doa nanti, mana yang mesti akan mik kalau kamu injil doa kata macam ni. Halafah kau setari fanya mau, wana dah mau kami awak makati aku selalu doa ni. Maka mana yang baru, kasih nama fraksion kau itu, biologi itu dan dahai yang hobi. Ulevi dan tuh sepom, kau sungguh dia memuji. Ketika menjiwa bata, ketika menjiwa uzimwani, ketika menjiwa Nga uzimunia wakao, yule unumeze fasu zamano ni katibalini na atia mbono Hawkaya kwa wana, waja soti pia ketika mbati Mbafanya mese ale, umavutundi, wahezina uza ulo wana wajako upele Deze telefoni, deze seri, di mabanga zi watona mnani Emna madam titi mukopeo haraka zile kama mjoshina kame haraka, nezi tobya mbe. Ika wangali hali kama waka njini na wanabaza kwa nisi kutuwa hivu mbe. Hapa hasu chekele wa mbunu nabi, mbaba mjomba mjuhu hajanja kwa hati. Ika fuli hali mbunu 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 mashio, mbaba mzate koko mjuhu hajanja kwa chile mbunu. Hapa fasule, ya nisome shikitisu shakane miki. Hapa ye, mjiwa bata, uja uonana kwa wane mahakama wajue rumu ya antite ya terrorizasyo jupesilimo shiwi kao sha kuchuliza na kuchulize mahakama yu ya katatikuziki ima wani ujulize jalandere ima wani ujulize komisaria ima wani ujulize brigade ikawo mikakuna wawo wana kwa wanipare ikawo wano kwa wanishina pariza kwa wende la brigade ya wazi kwa kuna kia hizo shikao shino anikuwa tisu na fadu selwa shaka ye negatiba ni kama kuhusu na kati yao na harakati intermeni pasuwe kwa mabati wafanyao wasiwasiye la pumi njiri donc ye mission ya hemi shabadinu ya ishi kaoshinu do ujawa de wana informe tafauti ya bao mikonga kitangawa parao hawa hai kwa badili ze tertulifu bao na miji kao mwa hukumu waka shinti kaosho hukumu kwa mwa hukumu zi hukuma yuzi za mahika Miji wajua wasalani wema na wengi deleka. Garendo ya puhi nyumba. Mroha kamoto kini wa puhi nyumba. Rahewa na wale kia wangu wa suna mpio deleka.
E
vous représenter ici ma jeune Wahumu Jimmy, la TIAJ Saint-Hubert. Now, tu dis à Oraya, à la salle, c'est là où il est, et moi, je suis là, où il Monsieur le maire, oui, madame. Oui, Madame Zimbabwe.
Maybe we didn't have to do it.